Mike Sonko. Unajua huyu Sonko aliteswa mpaka akateseka. Sasa nafikiri aliposikia iko maombi akasema acha tu niende huko ili Mungu anisaidie. Sisi tumuombe Sonko. Mnampenda yeye? Na najua atakuja kuimba. Sonko usiniaibishe. Imba tu nyimbo moja ambaye itafanya hii watu wajue wewe umeokoka. Unajua anafaanga vitu mingi kwa mkono. Alichelewa kwa sababu anafaanga vitu nyororo nini. Angependa kuchelewa sio? Lakini ukiangalia vile amevaa nguo nyeupe. I mean kila kitu tu ni ya Mungu. Hii mtu unaonekana tukimwombea atakuwa sawa. Ama alienda Mombasa karibu ashinde kuwa governor. Akafukuzwa na watu. Sisi tukiwa hapa tunamwambiaje? Si tunamwambia karibu? Na tunajua akienda Mombasa siku hiyo ingine atashinda kura ya Mombasa. Ama namna gani? Kwa hivyo nitaomba yeye. Tumesema leo tunaongea tu mambo ya Bwana asifiwe. Atuongezi mambo ingine. Najua saa ingine Sonko akichamuka anatukanana tu ovyo ovyo, lakini leo hawezi. Hebu tumpikie makofi ya kuja aseme tu kwa kifupi.